Habari za wakati huu. Baada ya Chadema Student Organization, idara ya vyuo na vyuo vikuu ambao inahusika na wanafunzi wa Chadema kutoa pole kwa msiba wa mwanafunzi mwenzao James Temba, na mimi nichukue nafasi hii kwa baraza la vijana kutoa pole kwa kifo cha kikatili kilichotokea kwa mwanafunzi wa IFM James Temba. Ni mauaji ya kikatili, kwa hiyo nyepesi naweza nikasema ni huzuni ya karne. Nimemtazama mama yake, nimetazama video clip ya mama yake akiomboleza juu ya jeneza mtoto wake, mwili usiokuwa na kichwa. Maumivu alionayo mama yake James Temba ni sehemu na mfano wa mama wengi ambao mbeba maumivu ya namna hiyo. Tangu tarehe 29 kuna mama na maumivu ya kupoteza watoto wao hawajawahi kuona mpaka leo. Bora mama huyu, mama mzazi wa James Temba, amepata mwili wa mtoto wake ameweza kuuzika. Lakini kuna mama ambao hawajapata hata mwili wa watoto wao, wengine hawajui wako wapi, na kuna familia nyingi zimebeba maumivu ya namna hiyo. Hii inatuonyesha ni jamii na gani ambayo tunayo kwenye nchi yetu. Tunaendelea kutengeneza jamii iliyojaa huzuni, maumivu na visasi na ambavyo havitaisha bila kuchukua haki, ukweli na uwajibikaji. Niwape pole wale wote walioguswa na msiba huu, lakini tunapaswa kukemea mambo haya kwa sauti kubwa, na kwa niaba ya baraza la vijana wa Chadema Taifa tunakemea mauaji haya na tunataka hatua za haraka sana zichukuliwe. Jambo la pili ni zungumzia ya gharama za mafuta ambazo zimepanda. Kwa mkia jana tumeona bei mpya za mafuta zikizidi kwenda juu. Nataka nakumbusha Tanzania kwamba jambo hili linaonyesha kwamba watawala hawa dhalimu hawana nia yoyote njema juu yao wala hawajali juu ya maumivu yao. Ndio maana hata kelele zote zilizotokea juu ya bei za awali zilizopanda, lakini bado hawaweza kujali hata hatua ambazo chama kilishauri pamoja na wadau mbalimbali kushauri juu ya tuweze kuchukuliwa kukabiliana na gharama za mafuta, lakini bado amekaza vichwa na tunaendelea kuona bei mpya za mafuta ambazo ni maumivu kwa Watanzania. Kupanda kwa bei za mafuta ni kupanda kwa huduma zote za kijamii, kupanda kwa bei za vyakula, kupanda kwa kila kitu ambacho kinategemea uzalishaji ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo maumivu ambayo Watanzania wote inabidi watambue kwamba yapo juu yao na watawala dhalimu hawajali kuhusu maumivu yao. Tumeona tangazo la TPA la tarehe 28 mwezi wa 4 juu ya tozo za PID. TPA anaendelea kusisitiza kwamba tozo hizo zitaendelea kutumika na anaendelea kuwaomba watumiaji wa bandari wao tayari na kukamilisha masuala ya kimahitaji ya kimkataba kwa ajili ya kutumia tozo hizo. Tulikwisha kushauri juu ya tozo hizo, na katika press yangu siku chache zilizopita nilishauri juu ya tozo hizo kuondolewa kabisa, kwani hazina maslahi kwa bandari zetu na hazina maslahi kwenye ufanisi wa kuongeza huduma bora kwenye bandari zetu. Hizo ni tozo kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya bandari. Na niwakumbushe ndugu waandishi wa habari, pale bandari kuna kodi inaitwa WAFED. Hii WAFED ni mahususi kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya bandari. Lakini hii PID inaitwa Post Infrastructure Development. Na hii ina kazi hiyo hiyo ya kuendeleza miundombinu ya bandari. Kwa pale bandarini kuna tozo mbili zinazofanya kazi moja. Hii ndio taxation kwa ile pesa, lakini bado athari za PID ni kubwa sana kuliko faida zake. Tuna bandari ambazo zinashindana na bandari zetu za Tanzania. Tuna bandari za Mombasa, tuna bandari ya Dar es Salaam, tuna bandari ya Maputo. Tukiendelea kuongeza gharama katika kuendesha bandari zetu na kuweka mzigo kwa watumiaji wa bandari, tutapoteza watumiaji wengi wa bandari na watakimbia kwenye bandari shindana na sisi, itakuwa ni athari kwa taifa letu. Hiyo ni jambo la msingi. Kwa TPA bado wana muda hadi sasa, wanapaswa kuendelea kutafakari juu ya PID. Kitu wanachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba hizi tozo za WAFED zinafanya kazi ipasavyo kwenda kwenye kuboresha miundombinu ya bandari na badala yake kuongeza tozo za PID. Lakini pia wale ambao wanapewa jukumu la uwekezaji pale bandarini kama DPWD, anapaswa kutimiza masharti yake ya kimkataba, anapaswa kutimiza yale yote ambayo waliahidi kwenda kuyatimiza kuboresha miundombinu ya bandari na si kuelekeza mzigo huu kwa Watanzania. Ni jambo la msingi sana ambalo wanapaswa kulizingatia. Siku chache zilizopita nilizungumza juu ya operating partnership kati ya TACAS na Capital Pay International Limited. Niwakumbusha Tanzania kuwa Dar es Salaam hakuna mashamba ya madini kama ilivyo mikoa mingine, hakuna mashamba ya kuwapa vijana fursa za kiuchumi. Badala yake bandari inapaswa kuwa lango la fursa kwa vijana wanaoishi mambo ya pwani. Kama ilivyo kwa mikoa mingine Geita, Kahawa, Shinyanga, Mbeya na mikoa mingine yenye fursa za mashamba na mashamba ya kulima, Dar es Salaam iko tofauti na hivyo. Kwa bandari za Dar es Salaam zinapaswa kuwa lango la fursa kwa vijana wa Tanzania. Inapaswa kuhakikisha kwamba zinakuza uchumi wa vijana moja, zinampa fursa ya ajira, lakini bado zinachangia kwa kiasi kubwa kwenye kukua kwa pato la taifa. Haya yote yatawezekana endapo mfumo wa uendeshaji wa bandari utakuwa katika ufanisi, uwazi na uwajibikaji unaoeleweka. Hilo ni jambo ambalo lazima tulielewe. Vyama vya mawakala wa forodha kama sehemu ya watumiaji wa kila siku huduma za bandari na watumiaji wengine walioko nje ya vyama wanapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanasukuma ulazima wa mabadiliko hayo ya kuongeza ufanisi wa bandari zetu kuelekea uchumi stahiki wa nchi zetu.
Ni jukumu lao kupigania mabadiliko ya kimfumo yatakayohakikisha wazao wanakuwa wanufaika wakubwa mapato yatokanayo na bandari, tofauti na ilivyo sasa. Vyama hivyo vinapaswa kuhakikisha kuwa upatikanaji wa mfumo wa ushindani usio athiri kampuni za wazao, mfumo utakaofanya waweze kustahimili ushindani na kunufaika huku huduma zikizidi kuwa bora. Hilo ni jambo la msingi ambalo wanapaswa kuzingatia ili kuhakikisha bandari zetu zinakuwa sehemu ya kunufaisha vijana wa nchi hii na sehemu ya kutengeneza fursa za kiuchumi kwa vijana wazao wa mbao na taifa kwa ujumla. Matumizi ya teknolojia yanapaswa kutumika kuleta nafuu na si kuongeza mzigo kwa watumiaji wa bandari. Teknolojia inapaswa kuhakikisha inaleta ufumbuzi wa mfumo wa bei katika huduma za bandari na kuhakikisha mawakala wanapata stahiki. Teknolojia ya mfumo wa TIGAMS inapaswa kuhakikisha inaongeza ufanisi. Teknolojia yote ambayo itakuja kutumika pale bandarini kwa ajili ya kurahisisha huduma za bandari inapaswa kuhakikisha inaongeza ufanisi na si kuwa mzigo kwa watumiaji wa bandari. Kwa kama kuna teknolojia inaweza kuhakikisha kuongeza ufanisi pale bandarini na kuhakikisha kwamba watumiaji wa bandari wanapata urahisi wa kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara zao na kuweza kupata ustahiki wa kuendeleza huduma bora huku wakiendelea kusustain kwenye biashara zao na kuhakikisha wanabaki kwenye ushindani. Hiyo teknolojia inapaswa kutumika, lakini haipaswi kuwa mzigo kwa watumiaji wa bandari. Inapaswa kuhakikisha gharama za kudeposit kwa containers zinapungua na kuhakikisha ufanisi wa muda katika utoaji wa huduma unapatikana. Hilo ni jambo la msingi. Jambo lote ambalo linakuwa na mabadiliko katika dunia ya teknolojia lazima liwe na uwezo wa kuongeza efficiency ya muda. Kwa mtu kama alikuwa anafanya jambo kwa masaa 3, basi jambo hili laweza kulifanya kwa saa 1. Na hiyo ndio maana halisi mabadiliko ambayo yanahitajika. Mabadiliko yote lazima yalenge kuongeza ufanisi na kupunguza gharama. Ni lazima mabadiliko ya kimfumo yanayofanyika yawe na uhakika wa kupunguza ada na gharama za utumiaji wa bandari. Hakupaswi kuwepo charges kubwa katika utumiaji wa huduma hizo. Pale ambapo unaleta mabadiliko katika huduma za mfumo wa bandari, lazima tuhakikishe kwamba mabadiliko hayo yatapunguza gharama na yani kuongeza mzigo kwa mtumiaji. Ukileta mabadiliko ambayo yataenda kusababisha gharama kupanda, mabadiliko hayo yanakuwa ni mzigo. Kwa pale ambapo tunatafuta mabadiliko ya kuweza kuendesha mifumo yetu na kuongeza ufanisi kwenye bandari zetu, lazima tuhakikishe mabadiliko hayo yanalenga kupunguza gharama na yaende kuongeza gharama. Kwa mfumo wa teknolojia utakwenda kutumika, lazima uhakikishe kwamba unakuwa na charges ndogo ambazo zitakuwa ni fair kwa watumiaji na ni fair kwa waendeshaji ili kuhakikisha gharama hizo zinapungua. Huduma za bandari zina nyanja nyingi sana, zaidi ya 7. Hivi mabadiliko yote ya kimfumo yanapaswa kulenga kuongeza ufanisi katika nyanja zote hizo. Ni jukumu la tasnia nzima kuhakikisha uwazi, sheria, taratibu na kanuni zinapatikana katika kuelekea mabadiliko hayo. Kwa sababu mabadiliko hayo hataenda kwa mtu mmoja, ni yanalenga kunufaisha nyanja nzima na yanalenga kunufaisha watumiaji wote wa bandari. Ufanisi wa bandari ukiongezeka, ni ufanisi wa kuelekea uchumi bora kwa vijana wetu. Tukiweza kufanya utilization nzuri ya bandari zetu kwenda kutengeneza ajira, tukiweza kufanya utilization nzuri ya vijana wetu ya bandari zetu kwenda kuongeza ajira kwa vijana, kwenda kuongeza uchumi wa taifa letu na kwenda kuongeza ushindani katika nyanja nzima ya usafirishaji kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na nchi jirani. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo lazima lizingatiwe kuhakikisha kwamba mifumo inakuwa na lengo la kuhakikisha inaongeza ubora. Kwa kama mfumo unapatikana kwa ajili ya kuongeza ubora, lazima uzingatie taratibu, sheria, kanuni na uwazi ili kuhakikisha kwamba bandari zetu zinakuwa ni sehemu ya kunufaisha wazawa na watu wote ambao wanatumia bandari zetu, na sio kwamba wazawa wanashindwa kustahimili kwenye ushindani wa soko kutokana na mizigo mikubwa ya charges na kukosekana kwa ufanisi katika bandari zetu. Kwa hiyo mambo ya msingi ambayo lazima tuyazingatie na lazima tuelekee. Mabadiliko lazima yalenge kuongeza ufanisi, mabadiliko lazima yalenge kupunguza gharama, mabadiliko lazima yalenge kuhakikisha kwamba yanaongeza fursa za ajira, yanaongeza fursa za kiuchumi na yanaongeza ufanisi wa bandari zetu na mapato kwa taifa yanapatikana. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo lazima tuyafanye, na ni ukweli sote kwamba tuzingatie mambo ya pwani. Hakuna sehemu ya kuchimba madini. Bandari hizi zinapaswa ziwe kwa ajili ya Tanzania wote. Bandari hizi zinapaswa zinufaishe vijana wote wa Tanzania na vijana wa Dar es Salaam wajipatie fursa kutoka kwenye bandari hizo, kama ilivyo kwa vijana ambao Mwenyezi Mungu amebariki migodi, amebariki mashamba, amebariki fursa nyingine kwenye uchumi. Dar es Salaam na mambo ya pwani wamebarikiwa bandari, lazima tuzitumie kwenye kuhakikisha zinakuwa ni fursa kwa vijana wetu na fursa kwa taifa letu. Hilo ni jambo la msingi ambalo tunazungumzia kwa siku ya leo. Asante sana.